Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Top 10 TV. Leo napenda tujifunze somo lenye kichwa: kwa nini wanawake wenye sura na maumbile mazuri huwa hawaolewi? Nafikiri na wewe unaweza kuwa unafahamu dada kadhaa wenye sura na mionekano mizuri sana huwa wanaishia home au wanaishia kuwa single mothers. Shida huwa inakuwa ni nini mpaka wanashindwa kuolewa? Je, tatizo liko upande gani? Liko kwa wanawake wenyewe au liko kwa wanaume? Lakini kabla sijatoa sababu au kutaja sifa au shida inayosababisha hayo mambo kutokea, naomba nikuombe vitu viwili. Kitu cha kwanza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, ndio mara yako ya kwanza kuona video zangu, na kuomba bonyeza alama ya subscribe chini ya video hii ili usio napitwa na masomo mazuri kama haya ambayo nimekuwa nikifundisha hapa kila wakati. Lakini jambo la pili, kama utapenda video hii, bonyeza alama ya like. Sasa tuende darasani. Shida iko wapi? Kwa nini dada zetu wale wazuri wanashindwa kuolewa? Naomba ufahamu kuwa ziko sifa mbili kubwa au mambo mawili makubwa ambayo hupelekea wanawake wengi wazuri kushindwa kuolewa. Sababu ya kwanza iko upande wa wanawake wenyewe, na sababu ya pili uko upande wa wanaume. Kwa kwanza, na hii sababu ambayo iko upande wa wanawake, iko hivi: wanawake wengi sana wale wazuri huwa wanatongozwa sana. Yaani wanaume wengi sana hutamani kutembea na mwanamke mzuri kwa macho, mzuri, anayependeza, anayevutia. Sasa kutokana na ile demand inavyokuwa kubwa, wanaume wengi wanavyokuwa wanamtaka, wanawake wengi sana hupata kiburi. Anakuwa na kiburi. Anakuwa hawezi kujishusha, kumheshimu wanaume. Kwa sababu anajua, ukiniacha wewe, wako wenzako kibao huko nje wananitaka. Hiki kitu huwapumbaza wanawake, na mwishoni kujikuta wanafikia uzee wakiona hawajaolewa. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri. Sababu ya pili ni wanaume sasa kutojiamini. Mwanaume anapokuwa na mwanamke mzuri sana huwa hatujiamini. Yaani unaona kabisa, huyo sasa hivi naweza nikaibiwa na fulani. Sasa hivi naweza nika. Na kweli unaweza kukaa naye ukakuta message mshikaji katuma au mshikaji kafanya hivi au sijui tu watu wanamshobokea shobokea, zile hali mwanaume unapoteza confidence kumwelekea huyo mwanamke. Kumbuka kuwa mwanaume huwa anataka kumdominate mwanamke. Mwanaume anataka kumtawala mwanamke. Sasa anapokuwa na mwanamke ambaye anahitajika kila upande, wanaume huwa tunakuwa na kitu fulani cha kutojiamini. Au kwa kizungu inaitwa insecurity. Yaani mwanaume anakuwa anaona mimi siwezi kuwa na huyo. Ndio maana unakuta kwenye mahusiano ya kawaida mwanaume anakuwa na mwanamke mzuri sana. Lakini when it comes kwa mwanaume huyu anataka kuoa, anaenda kuchukua mwanamke wa kawaida sana. Yule ambaye hana competition ili aweze kumdominate vizuri, ili aweze kumtawala vizuri, ili aweze kufanya mambo yake yote mwanaume kwa uhuru. Anajua kuwa nikiwa na mwanamke mzuri sana, kichwa changu hakitotulia. Kila wakati nitabaki kuwinda, leo katongozwa na nani, leo yuko wapi, yeye anafanya nini. Hata mwanamke akisafiri kidogo tu, mwanaume huku mawazo kibao. Sababu anajua, sijakaa ameenda kucheat. Na hii huwa ni mbaya zaidi pale ambako sasa mwanamke ambaye amekuwa ni mzuri wa sura na wa shepu, alafu kichwani kichwa kimejaa uji badala ya kuwa na brain. Sasa maana wale ambao kichwa kimejaa uji ndio kabisa hata kufikiria kidogo hakuna. Sasa mwanaume akishamuona mwanamke kweli ni mzuri wa hali hiyo lakini kichwani hamna kitu, anajua tu huyu hamna chochote hapa. Analingia uzuri wake, analingia hiyo shepu yake, anajua tu nikitoka hapa nenda tongozwa pale. Kwa hiyo mwanamke unakuta heshima kwa mwanaume inakuwa ndogo, kitu ambacho wanaume hawakitaki, na mwishoni mwanaume hawezi kuoa mwanamke wa aina hiyo. Lakini nafikiri unawajua pia baadhi ya wanawake ambao wamejaliwa shape nzuri, wamejaliwa sura nzuri, alafu kichwani wako na brain. Wameolewa na watu na maisha yao yanaenda vizuri kabisa. Kwa sababu mwanamke akishajitambua atajua nafasi yake yeye kama mke. Akishajua nafasi yake yeye kama mke, mwanaume anakuwa yuko sawa.
anaweza tu kumchukua. Lakini mwanamke ukisha kuwa ni mzuri wa sura, mzuri wa shape, lakini kichwani umejaa uji, wanaume hawezi kumwoa mwanamke wa aina hii kwa sababu ya hiyo issue ya insecurity. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri hapa. Lakini na wewe unaweza kuweka maoni yako mengine ambayo unafahamu kwa nini wanawake wenye sura nzuri huwa hawaolewi. Nafikiri watu pia wataweza kujifunza kutoka kwako. Kwa hiyo tuandikie hapo kwenye comment section vile ambavyo na wewe unajua kwa nini huwa hawaolewi. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Top 10 TV.